Mwongozo wa kujifunza Biblia Julai 12 siku ya Ijumaa. Mada ya leo inasema jifunze zaidi. Soma Ellen G. White Capernaum na Waweza Kunitakasa ukurasa wa 226 hadi 237 katika Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya kwanza. Marko 1 inatoa taswira gani ya Yesu? Yesu ana mamlaka ya kuwaita wanafunzi na wanaitika. Yesu ni mtakatifu tofauti na pepo wachafu chini ya shetani. Vita kubwa inaendelea kati ya wema na waovu. Na Yesu ana nguvu zaidi ya pepo waovu. Yesu anawahurumia wagonjwa na kuwasaidia, akiwagusa wakati ambapo hakuna mtu mwingine angewagusa. Yesu ndani ya sinagogi alizungumzia ufalme aliokuja kuuanzisha na utume wake wa kuwaweka huru wafungwa wa shetani. Alikatishwa na kelele za hofu. Mtu mwenye pepo mchafu alikimbia kutoka katikati ya watu akisema, "Tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza na kutambua uu nani mtakatifu wa Mungu?" Mambo yalichafuka na kuvurugika. Usikivu wa watu uligeuzwa kutoka kwa Kristo na maneno yake hayakuzingatiwa. Hili lilikuwa kusudi la shetani kumpeleka mateka wake katika sinagogi. Lakini Yesu akamkemea yule pepo akisema, "Fumba kinywa umtoke." Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Yeye ambaye alimshinda shetani katika majaribu ya jangwani, alikutana tena uso kwa uso na adui yake. Pepo mchafu alitumia uwezo wake wote ili amshikilie mateka wake. Kushindwa hapa kungempatia Yesu ushindi. Lakini Mwokozi aliamuru na kumweka huru mateka huyo. Wakati huo huo, Bwana wetu aliendelea na huduma yenye shughuli nyingi, akienda kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Karibu siku zote alikutana na watu wengi. Ni kwa namna gani aliidumisha utaratibu makini na thabiti katika huduma na kwa watu? Bila shaka ilikuwa kupitia uzoefu wake wa kila siku wa maombi. Fikiria kuhusu ratiba inayoweza kutumika kwako kwa habari ya muda wa maombi na kujifunza maandiko. Tafuta kile kinachofaa kwako na utumie muda huo kukuza roho ya amani inayoongozwa na roho na neno la Mungu. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Zungumza darasani kuhusu swala la maombi na kwa nini ni muhimu sana katika maisha ya Kikristo. Yapi ni baadhi ya maswali walionayo watu kuhusu kusudi na kufaa kwa maombi? Swali la pili. Darasani, zungumza kuhusu matukio ambapo inaweza kufanya kati fulani. Kutosema mengi kuhusu imani yetu. Ni wakati gani hilo linaweza kuwa ndilo jambo la busara kufanya, lakini tunawezaje kufanya hivyo bila kuhatarisha ushuhuda wetu? Swali la tatu. Nani ni wakoma katika utamaduni wako leo? Kanisa lako linawezaje kuwafikia na kuwagusa watu hawa ili kuwaletea injili? Hii ni Julai 12, siku ya Ijumaa. Tunahitimisha somo la pili la robo hii ya tatu ya mwaka 2024. Somo ambalo lina mada inayosema siku katika huduma ya Yesu. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya masomo haya, mwongozo wa kujifunza Biblia. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amina.